Ningependa pia kuchukua nafasi kuwapa salamu za Mheshimiwa Fred Kapondi na pia rambirambi zake ambaye alikuwa amesafiri amefika tu leo asubuhi kutoka Vienna na akasema ako na ujumbe wake wa familia ambaye mwenye atapeana. Kwa hivyo natoa rambirambi zake pia. Mimi nilikuwa nimeenda kule ngambo na nilikuwa nimeenda huko kufanya kazi ambayo inasaidia kaunti yetu na nchi yetu. Wakati nilikuwa kule nikasikia neno ambayo ilinihuzunisha sana na ilinishangaza sana. Kwanza nataka kusema mimi ni mtoto wa Mungu, anointed. I'm also an elected deputy governor. And my office is constitutional. Kwa hivyo ilinihuzunisha sana kuona kwamba wafanyikazi ambao wanafanya kwa ofisi ya governor wananitukana na wananithreaten. Nataka kuwakumbusha kwamba I'm a state officer and consequences, our actions have consequences. Nilianza kujulisha governor kwamba hao watu wako wananithreaten, wananitukana, na nikamtumia pia screenshots ambayo unfortunately hakunijibu. Nikatuma pia message zingine hakunijibu. Nimefika nimehuzunishwa sana na nataka kueleza kwa sababu ya nini siko hapa. Na hivi sasa niko nachukua ndege narudi Nairobi. Ninaheshimu gavana sana na najua nimemheshimu kwa muda sana. Na mimi wasi mtu wa kuongea. Nimekuwa kwa ile maneno hata huwa sipendi kuingilia mambo nyingi. Kwa sababu mimi nikija kwa hiyo ofisi nilijua lazima niheshimu hiyo ofisi, niheshimu ofisi ya governor na nisijiingize kwa mambo ya nini ya siasa. Ingawa hiyo ni ofisi ya siasa, mimi huwa siku ni mtu wa siasa. Kwa hivyo nitukandwe, nikuwe threatened kwa sababu ya lugha yangu, kabila yangu, jamii yangu, hiyo ni makosa. Nitukandwe kwa sababu sijashtumu watu wenye wanataka kaunti. Kwa sababu mtu amekaa chini akafikiria nililipa watu wakenda Bomas. Na hata kama niliwalipa, kuna ubaya gani? Niko na haki na nitaongea leo kwa sababu nataka niwaeleze. Kwa sababu maisha yangu yamekuwa threatened na watu wenye wanafanya kazi na wao, nitaweza aje criss-cross my corridors na mtu mwenye amesema tani nisikanyagi kuta. Kwa hivyo jamii yangu ya support na wale wengine wote Waluya, kabila wengine wenye wamenisupport, nataka kuambia asante sana. Nashukuru kwa sababu hata sikujua nina mapenzi ya aina hiyo. Asanteni sana. Niko tayari kwa chochote. Na mimi najua sina makosa. Sijafanya chochote. Sijakosea mtu. Kwa hivyo watu kunitukana mpaka saa hii bado watu wananitukana. Na hama toka hapo usinipige picha. Toka hapo.